wamlimbikizia lawama mwenyekiti wa Fula Chebukati kwenye maelezo yao katika kesi za kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais. Let me caution. Chebukati and his friends within the cartel just got free. Bodi ya uchaguzi ya Azimio yasema itaanzisha mchakato wa kumuondoa mwenyekiti wa IEBC wa Fula Chebukati ofisini. Maandalizi ya uchaguzi wa Jumatatu wa ugavana Mombasa na Kakamega pamoja na maeneo bunge manne yaendelea. Sharing is caring. Between one in a bonga for food. Without staff, it's cool. Safaricom upiga kutoka 0722-000-000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jitanue and take control. The journey of a sensational story. Give me your hand. I don't know.